mpaka Ukinyola nimekuja mimi mwenyewe. Sisi kwa mujibu wa sheria yetu wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tunaweza kutoa maelekezo ya barua au ya maneno. Sawa sawa. Maelekezo yangu hapa yatafuata tangazo rasmi nitakalotoa maelekezo ya hivi vitu. Kwa sasa hatutaki. Weka biashara yako ndani. Kwa sababu kwanza yenyewe ikuweka nje tu ni marufuku. Hata kama ungeweka hizo nguo za kawaida, kuweka nje tu ni marufuku. Sikwambii hivi. Ungeweka hizo nguo za staha, basi hapa nje ni marufuku. Leseni yako inakuelekeza uweke biashara yako ndani, sio nje. Sawa, mimi ndio nitafanya hivyo. Sasa hii ondoa. Kinyume chake tutachukua hatua. Kwa sababu hata leseni tuliokupa ya kufanyia hii biashara haijumuishi ku display nje. Sasa unaelewa mzee? Ndio. Kwanza hii inaharibu taratibu. Kwa anayetaka kuvaa nguo kama hizi hatumkatazi, na anunue avae. Huo ni uhuru wake mwenyewe. Atajua yeye mwenyewe anaivaa wapi na kwa utaratibu upi. Na wewe unaoagiza, agiza. Fanya hiyo biashara. Tunachokataa sisi si display nje. Na leo hii tutatoa tangazo rasmi kwa wilaya ya mjini yote, ni marufuku kuweka midoli yenye nguo zisizokuwa za staha nje, ni marufuku. Kwa mdoli wako, chukua nguo zako unazitaka mwenyewe, weka ndani.